Ok guys, leo tunaonyeshana jinsi ya kuweza kuweka shortcut ya this PC network recycle bin control panel user file katika shortcut ya desktop. Ambacho utakiwa ufanye ndio katika setting, unaweka mpaka katika display setting, system, development system, ndio kwenye personalization ya background. Bonita scene, then baada hapo ndio kwenye desktop icon setting. Kliki, kliki itakuletea desktop icon, kuna computer, recycle bin, user control all the way to network. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mark is, chagua selection yako, if it is computer, una mark computer, user file, network, recycle bin, control. Baadaye unapokuja hapo unakuja apply, then una click OK. Ukimaliza utakuona mimi mwenyewe nilikuwa nishaziweka, kwa hiyo zitapia katika mfumo wa this PC and cycle bin control.